Huyu wauliza hukumu ya kupiga bismillahi ndani ya swala katika suratul Fatiha. Bismillahi wametofautiana wanazuoni katika sura zisokuwa Fatiha. Ama Fatiha wote maana maana wote Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal kwamba bismillahi ni katika Fatiha. Khilafu iliyoko ni lazima kuitamka kwa sauti ni bismillahi wakati wa swala za kusoma kwa sauti, hapo ndipo wametofautiana. Lakini kuisema ile bismillahi ni lazima. Lau wewe ukajua huyu akiswali haisemi kabisa bismillahi hata kwa siri, hufai kumfuata, kwa sababu amepunguza aya katika suratul Fatiha. Ama kuisema kwa sauti ile bismillahi, mathalan kwa madhhabu ya Maliki, wao kwao si sunna, wao bismillahi huita kwa siri kisha wakaanza alhamdulillah. Madhhabu ya Ahmad bin Hanbal kadhalika, wao na kauli mbili. Kuna kauli kwamba kwao si sunna, yani si sunna kuitoa kwa sauti, sio kuisema yenyewe, tufahamiane. Kuna kuisema yani alhamdulillahi rabbil alamin kwenye Fatiha, ama sura nyingine zote wao kwao bismillahi si aya. Bismillahi ni aya kwenye suratul Fatiha na ni aya katika surati Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo katika suratul Fatiha bismillahi ni aya, lazima isemwe. Ama suala ni lazima iseme kwa sauti au si lazima, hapo ndipo umetofautiana wanazuoni. Ukiwa una hakika huyu imamu aswalishae haisemi kabisa, si kwa siri si kwa dhahiri, usimfuate. Manake hakuna mwanachuoni asemao yafaa kusoma Fatiha bila ya bismillah. Lakini wametofautiana yasemwa kwa sauti au yasemwa kwa siri. Na wewe tunga ukiona mahala hupija bismillahi pija uzuri. Jamanini, hakuna mwanachuoni hata mmoja, hakuna hata kijana chuoni. Wajua maana kijana chuoni? Yani kimwana chuoni kidogo anayesema ukipija bismillahi swala itakuwa imevundika. Hata hao kwao si sunna, lakini lao ukipija haivundi swala. Kwa hiyo ukienda kwenye misikiti wanaswali kwa bismillahi, tuetee bismillahi. Kama sisi hapa Shibu, sisi tumezoea, sisi kwetu sawa, iwe ni suratul Fatiha sawa, ni sura nyingine, kama kwenye mswahafu ipo na kuisoma pia yatakiwa uisome. Umekwenda mahala umepewa kuswalisha, wenyewe hawadhihirishi bismillahi, usidhihirishi. Huwezi wati wenyewe waswalisha, kunani ukimbilia kibula hicho kila mahala yatakuingia wewe tu. Kwa hiyo bismillahi katika Fatiha ni lazima. Ama kujihirisha na kusiririsha, hapo ndio mahali wamekhtalifiana wanazoni. Naam.